Rais Magufuli tangu jana na leo anakutana na wakurugenzi wa halmashauri zote nchi nzima anakutana nao Dodoma, kikao cha dharura. Wakurugenzi wa uchaguzi ni wakurugenzi wa halmashauri, ni wasimamizi wa uchaguzi. Anawaitia kuzungumza njama gani, wanapanga njama gani kwenye uchaguzi huu, hicho kikao ni cha kitu gani, cha kujadili maendeleo gani wakati tuna uchaguzi mkuu na bunge limevunjwa. Kama wanapanga njama za kuvuruga uchaguzi huu, wamepata ujumbe wangu na wamepata ujumbe wa wananchi wa Musoma. Hatutakubali kuvurugiwa uchaguzi na hawa ambao hawana kibali tena cha wananchi. Mwaka jana, naomba mkumbuke ndugu zangu, mwaka jana wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, Magufuli huyu aliitisha kikao Ikulu cha watendaji wa kata nchi nzima kabla ya uchaguzi. Matokeo yake ni kwamba kwenye uchaguzi ule wa vijiji na mitaa, wagombea wetu wa upinzani walienguliwa nchi nzima. Ndio maana leo tuna uongozi wa vijiji na mitaa nchi nzima ambao hawajachaguliwa na mtu hata mmoja. Sasa kama anafikiria na mwaka huu tutageuza shavu la pili tuumizwe mara mbili, asahau. Afanye nini? Asahau. Mwaka huu hatutakubali, litakalotokea na litokee, ataishia The Hague.